Haleluya. Haleluya. Sauti za Mungu zinakupatia uzima wa milele na milele. Piga shangwe na vigelegele, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu, shangwe na vigelegele, vigelegele. Kupelekana fika mahali mpaka unaanza kushikwa mahali kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kweli huko kanisani Bwana asifiwe. Ile nguvu inapakwa kwa kanisa haipo tena. Ndipo unaona ya kwamba ukifanya kitu na ukulia hata na chini ya madhabahu utachukuliwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kanisa limeweza kujiwa jeshi kwa maana ili baadhi ya kama inapatikana wale kanisa mtakatifu 24 45. Bwana Yesu na asifiwe. Ndio tunanielewa kweli ni maandiko sababu haisema sana, lakini ninajua ile kujenga katika maisha yangu. Bwana Yesu na asifiwe. Nilikuwa nilete ujumbe ambapo nataka kwa Yohana nirudi chini kabisa, nimfundishe huyu Yesu ni nani, huyu ambaye kwa maana kwa sababu ya upendo Mungu amempeana dini na okoa ulimwengu. Huyu Yesu ni nani? Bwana asifiwe. Ili Yesu aweze kueleweka, ni mkuu wa manabii. Huyu Yesu ni mkuu wa wakuu. Bwana asifiwe. Alitutoa kuitwa wana wa manabii, tena tukaanza kuitwa Wakristo. Lakini ukitazama ndani ya makanisa tumebaki kuitwa wana wa watu, wana wa mapanga, wana wa manabii, ambapo haistahili hivyo. Bwana asifiwe. Hizi baada ya kuelewa ya kwamba mwanadamu amepotea na sasa yamefanyika duniani mambo makubwa kupitia manabii. Manabii wamengeuka, wameanza kutabiri mambo yao, wameanza kutoa ndoto zao. Bwana akakaa chini juu mbinguni na akapigilia na akatafakari, akaona ya kwamba isipokuwa ni sehemu yangu, mwana wangu wa kipekee Yesu Kristo atokea aende leo ulimwenguni, mwanadamu hataweza kuokolewa. Pigia Bwana Yesu makofi. Naye Yohana akatuelezea akiongea wasiwasi ya kwamba huyo Yesu ndiye yule mwanzo ambapo alikuja kutumwa duniani ni kwa ajili ya kumtia mtu nuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaelewa ya kwamba Yesu ndiye kitu. Wewe ambaye uko kanisani ukisubiri kutoka tukafuka, wewe ambaye uko kanisani ukitumainia maji, wewe ambaye uko kwa mikutano kwa kanisa ukitaka utoke na kiambatani chochote, Yesu amezidi zile vitu zote zilizokuwa zimetumika na manabii. Alitumwa wa kipekee, damu imepita ya ng'ombe, damu imepita ya mbuzi, ili asije kule unabii kuu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo wewe kasi yako mwambia Bwana nataka hivi na hivi na hivi, na jina la mwana wako Yesu ndiyo jina la kipekee. Lakini unapata ya kwamba nimedharauliwa. Ni kwa sababu gani? Mbaya ya mpaka kwa ndani yake tumekataa ule ukweli. Tunataka kupeleka mambo chini ya maji, na watu na wao wanataka hiyo mambo ya chini kwa chini. Bwana asifiwe. Watu wanaitwa wafu
wanavitumainia vitu vinaandamana na mifano, na Mungu amekataza msisujudie kitu chochote. Bwana asifiwe. Mpendwa, umefika kwa hiyo maandiko ile ya Mathayo 24:45. Mpendwa wa Mungu, umeenda na farani mwende chini. 45. Biblia inasema ya kwamba ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Bwana Yesu na asifiwe. Wapendwa wa Mungu, halo, amen. Mtu ameelewa yale maandiko kweli? Maandiko inasema vizuri, atatoka wapi msimamizi wa kanisa ambaye atawapatia watu chakula kwa wakati wake? Atatoka wapi nabii ambaye atatoa unabii unaambatana na Mungu kwa wakati wake? Atatoka wapi mitume ambaye atafichua siri ya Mungu kwa wakati wake? Atatoka wapi mchungaji ambaye atapeana neno kwa wakati wake? Atatoka wapi askofu ikiwa watu wote hawautaki ukweli? Amen. Mtu ananielewa? Lakini ninafurahia mchana wa leo kwa sababu kuna watu wameandaliwa, watu wako wanapeana neno, wanafundisha mafundisho ya kutoa, wanafundisha mafundisho ya Kristo Yesu wako leo hii. Amen. Kwa hivyo kama utapotea, ni kupenda kwa wewe. Ukikuja kanisani, kama unakujia Yeremia, kauli yako. Bwana Yesu nasi. Amen. Unasikia kwa kanisa huyo pastor ni mimi alikuwa ananiambia. Bwana asifiwe. Lakini asubuhi mchana wa leo kumepatikana mtu amehubiri pasipo kujificha chini ya mtu. Ili kujificha chini ya pastor. Hello. Wewe na wengine wanapewa onyo. Nijali salamia ndugu yangu. Tumepotelewana muda mrefu. Nakuwa ukisimama hapa usalamie sisi. Akaniambia nataka kufika mahali niko. Siku nyingine nilimpeleka mahali. Akaniambia wewe, nimekaa muda mrefu bila kupigia wewe simu. Huko hapana. Nimeona sarakasi huko hapana. Hapana hiyo. Amina. Juzi na jana akanipigia simu. Akaniambia nitakuwa nikikuja. Nikamwambia wewe kuja katika nyumba ya Bwana. Na amefika kwa wakati wake. Ambapo Biblia inasema ya kwamba atatoka wapi mtu ambaye hataongopa? Na wao wako hapa wamepatikana. Ukifanya sarakasi wanakuambia hii ni sarakasi. Ukikataa kutoa sadaka usitoe, unafukuzwa. Amina. Utumizi wa Mungu, mambo imewaka moto, waje nikusalamie. Kanisa ni yako, sio ya Yeremia. Ukitaka kutoa usitoe. Yesu ni wako, sio wangu. Wewe tafuta Yesu, utembea na Yesu, achana na mimi. Amina. Halo. Halo. Mungu awabariki sana. Mchungaji karibu. Pamoja nami. Amina. Amen.